Kiwa code. Angalia kiwa code kwa kutumia kamera yako ya simu au program ya huduma Victoria. Kwa nini ninahitaji kuangalia? Unapoangalia unaunda rekodi ya wakati na tarehe uliotembelea ukumbi. Hii inamaanisha kuwa ikiwa kuna mlipuko wa COVID-19, wafuatiliaji wa mawasiliano wanaweza kufikia haraka maelezo yako ya mawasiliano na kuwasiliana nawe. Ikiwa kuna kesi inayoshukiwa au kudhibitishwa ya COVID-19 katika ukumbi ambao umetembelea, hii itasaidia kuwa na mlipuko wa COVID-19. Je, ninahitaji kuangalia ziara yangu imerekodiwa kwa muda gani? Mara tu unapotumia program ya huduma Victoria kukagua mahali, huna haja ya kuangalia. Lazima uangalie kila wakati unapotembelea ukumbi, bila kujali ni muda gani uko pale. Kwa mfano, ukitembelea maduka makubwa asubuhi, lazima uangalie ukitembelea maduka makubwa tena mchana. Lazima uangalie tena. Jinsi au namna ya kukagua kama unatumia kamera yako ya simu. Fungua programu yako ya kamera, kisha shikilia simu yako juu ya msimbo wa QR code. Gusa kiungo kinachojitokeza. Ingiza maelezo yako na gusa kagua mahali hapa. Jinsi ya kugagua au kutumia program ya huduma Victoria. Pakua program hii ya huduma Victoria kutoka Google Play kwa simu ya Android au kutoka kwenye duka la program kwa simu ya iPhone. Gusa kitufe cha kukagua mwasiliani chini ya screen. Elekeza kamera ya simu yako kwenye msimbo wa QR code kwenye bango hadi utakapoiona kwenye screen yako ya kamera na usubiri harakati. Ingiza maelezo yako, jina la kwanza na jina la mwisho, namba yako ya simu na gusa. Angalia mahali hapa. Wakati mwingine maelezo yako yatahifadhiwa. Ukiona chiki ya kijani, basi umekaguliwa. Ikiwa hauna simu ya smartphone au hauwezi kuingia, uliza ukumbi kukusaidia kuangalia kwa njia nyingine. Kumbi zinaweza kukuangalia kwenye kifaa chao au kwa kalamu na karatasi. Habari yangu inatumiwa namna gani au inatumiwa je? Maelezo yako ya kuingia yanatumiwa tu au kushirikiwa kwa mazumuni ya kufuatilia mawasiliano ikiwa kuna kesi inayoshukiwa au iliyodhibitiwa ya COVID-19 katika ukumbi ulioutembelea. Maelezo yako ya kibinafsi yanaweza kutumiwa tu na mamlaka za afya ili kusaidia kudhibitisha au kudhibiti mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya coronavirus au COVID-19. Ikiwa hakuna
mlipuko katika ukumbi ambao umekuwa. Maelezo yako ya kuingia yatafutwa baada ya siku 28. Ikiwa maelezo yako yametolewa kwa afisa mkuu wa afya wa Victoria ili kusaidia kudhibiti mlipuko, yanaweza kufanyika kwa zaidi ya siku 28 ikiwa habari hiyo inahitajika kwa mazumuni ya kufuatilia mawasiliano. Maelezo yako hayatatumika kwa uzuiaji au mazumuni mengine yoyote.